Sasa tunataka wakati tumetoa mmoja wake. Mimi ni mmoja ambaye tulipiga kura ya yes. Ili Gachagua aende jubani. Sasa wale walikuwa wanakataa ati tusipige kura ya yes. Ndio huyu alipiga, ndio huyu mmoja wao, ndio huyu amefika. Mimi niliuliza baba, sasa tunaenda kufanya vita za wengine. Sisi tulikuwa nataka hao wote waende nyumbani. Wewe unatutuma kuenda kuingilia kwa vita za wengine? Baba akasema kama mlikuwa mnataka wote waende nyumbani na mmoja ndio huyu amejitokeza, simfukuze huyu kwanza rais. Alafu tuandamane na huyu mwingine. Kwa sababu wakiwa pamoja sio rais kuwapeleka, si ndio? Eh, hey, sasa tumetafuta mmoja, tumepeleka. Huyu mwingine, hey, achunge bwana. Amebaki bila nguo, kila kitu. Achunge sana. Sasa hiyo ndio kazi tulipewa na baba. Wale ambao mlikuwa mnasema wao kwa nini mnapiga Yesu, munisamee, nilifuata amri ya baba.